niliziona majuzi kumeanza kutokea debate kati ya watu wanasema amani ama haki. Mimi niwaambieni ni vyote. Ni vyote. Kama mtu anaongelea haki, wala hatutakiwi kubishana naye. Haki ni jambo la msingi kwenye maisha yetu. Tena kila Mtanzania asione aibu. Kila Mtanzania asione aibu kusemea haki ndani ya nchi yetu. Ni jambo la msingi. Na kila Mtanzania anatakiwa atambue kwamba moja ya pacha moja anayeleta amani ndiyo ni haki. Eneo moja tu ambalo tunatofautiana na wanaharakati hapa duniani, haipo nchi yoyote ile ambayo ina haki tu haina wajibu wote wa kutimiza. Haipo. Haipo, haijatokea nchi ile ambayo ina haki tu na haina wajibu wa kutimiza. Kwa hiyo tusijifiche kwenye kichaka cha haki. Haki wote tunaitaka, na haki wote ni mawakili wake. Wote tunataka haki ifanyike. Tunataka wote haki itendeke. Sisi tunaenda hatua zaidi. Tunasema tujenge taifa lenye wajibu, taifa lenye watu wanaowajibika, taifa lenye watumishi wa serikali wanaowajibika. Wajibu. Na katiba ya nchi yetu tulionayo hii hapa ina sura 10. Sura ya kwanza tu ina sehemu 3. Sehemu ya kwanza inaelezea Jamhuri yenyewe ya Muungano wa Tanzania. Sehemu ya pili inaelekea mwelekeo wa serikali. Sehemu ya 3 inaongelea haki. Na kwenye haki, kwenye hiyo sehemu ya 3 inayoongelea haki, inaongelea haki na wajibu. Katiba yetu inaongelea haki na wajibu. Wale wanaoongelea haki peke yake wameitoa wapi hiyo? Katiba sehemu ya 3 ukurasa wa 2 inasema haki na wajibu muhimu. Watanzania tusome ili wanaharakati wasio wakatupeleka kwingine. Inaongelea haki, tena kwenye heading hiyo na wajibu muhimu. Kwenye haki imeelezea haki ya usawa, ndo ya kwanza hiyo. Haki ya kuishi ya 2. Haki ya uhuru wa mawazo ya 3. Haki ya kufanya kazi ya 4. Kwenye wajibu inaongelea haki, inaongelea wajibu wa kushiriki kazini. Wajibu wa kushiriki kazini. Inaongelea wajibu wa kutii sheria za nchi. Haki na wajibu. Imeelezea haki na inaelezea wajibu. Nimeeleza haki ya usawa, haki ya kuishi, haki ya uhuru wa mawazo, haki ya kufanya kazi. Kwenye wajibu, wajibu wa kufanya kazi, wajibu wa kutii sheria za nchi, wajibu wa kulinda mali za umma, wajibu wa ulinzi wa taifa. Sasa wanaharakati wanafika hatua wanadhani wanaharakati wao wana haki zaidi ya kila kitu kwenye nchi, kwamba wao ndo wana haki ya kukosoa, wao ndo wana haki ya kukasirika, kwamba wengine wote hawana haki ya kukasirika. Na mimi nivipongeze vyombo vya ulinzi na usalama kwa hatua vilivyochukua, kwa sababu wale wanaochukulia mawazo mepesi hawajui kitu gani kingetokea kama sio uimara wa vyombo vya ulinzi na usalama. Kuna watu wanadhani wao ndo wana haki ya kukasirika. Kwa hiyo mmeenda pale wakachoma zile ofisi za CCM zote. Nani kawaambieni wana CCM sio wa Tanzania? Nani kawaambieni hawana haki ya kukasirika? Mlishajua wao wangekasirika wangefanya nini? Ninyi mliokuwa mnataka vyombo vya ulinzi vilale majumbani, mlijua hawa wengine walioonewa wangekasirika wangefanya nini? Mmejua vyombo vimeepusha kitu gani?